ulinielezea, mbona haikufanyika na ulitumana nikisikia, kwa nini haikufanyika mpaka sasa? Tuko pamoja bado. William Ruto, tunashangaa kabisa. Tatu iliyopita nafikiria kila mwananchi aliniona nikiwa mali niliuzia mahindi, na baadaye kwa wiki moja nilialikwa Karen, na ilikuwa ombi langu wakati niliuzia Deputy President mahindi, niliomba ombi kwake nika, maana wakati nilisikia Deputy President ako katika kanisa la Mbomani, niliambia Mungu angalia ile mapito nimepitia kwa hii barabara. Wewe ulienda Ukambani na katika harakati zako za uongo ukamhandaa Mama Elizabeth Maingi, ulimwahidi kwamba utapanua biashara yake. Wakati niliinua mahindi yangu juu, Deputy President alisimama na akaninunulia mahindi, lakini nikaambia Mungu, kama ni wewe ni Mungu umesimamisha hiyo msafara ya Deputy President na umenihakikishia wewe ni Mungu, nataka Mungu ukaongee mara ya pili. Na wakati nilipatana na Deputy President, nilimuelezea shida yangu hivyo hivyo, nikamwambia mimi sina makao, nikamuelezea ile shida nimepatana nayo, nikamuelezea baba yangu ni mgonjwa, nikamuelezea mtoto wangu ajaenda shule anafanya kazi ya nyumba kisi, na Deputy President alikubali kunisaidia. Mama alikuwa na furaha isiyo na kifani. Kumbe hakujua kuwa ulikuwa unatapeli. Na Deputy President akaniambia, Elizabeth, nitakubadilishia maisha yako. Wakati juu Deputy alinipea dakika, na alikuwa na wakati mzuri wa kuniuliza maswali, kuniuliza shida yangu. Utapeli wa kupindukia. Kwa majina naitwa Ana Maingi. Mimi ndio mama wa Elizabeth. Wakati Ruto alikuwa anatoka Bomani, nilikuwa hapa pamoja naye. Nilipoona akisimama na yeye na nikaona vicha ambao aliletewa hapa, nilifurahi sana. Nikasema ile shida tulikuwa tunapitia kukaa hapa kwa barabara nikiwa na msichana wangu bila uoga, wengine wanatutazama, wengine wanatuchekelea. Nilikuwa nimejua hiyo aibu imeisha. Wewe ni mkora, mbona unadanganya akina mama jinsi hii bwana? Waganya sio wajinga, wameerevuka na uongo yako sasa imetambulika. Tapeli mkuu. Deputy President nilijua nikikaa na wewe mesa moja maisha yangu itabadilika. Nikajua Deputy President nikikaa na wewe kilio changu kitafika mwisho. Nikajua nikikaa mesa moja na Deputy President hata